bondi ya kaizo ya kwanza. You enjoy ya izo. Hai, ngakaza kuweka izo. Chere mkali wana, chere mkali. Ah, chere, manzeri pe bondi jo. Tuji. Ni ulu pata. Sao. Juu yake, upsi ya juu kitu. Ay, kami nataka kuwa na nini? Upsi ya kona fujo, man. Kona fujo, ay. Lavujo huko my uncles. Singi go. Eh, you need dance, man. You got that on camera, bro. Thank you. Tumekafunga.